بص شيكان كوايا صح نينكي عسكري جها بعشرة إله دوكو دكين كو ماكين إله ها صح دروجي ده سو جلوي سي صح بستولاي سو شو جلوي سي صح بودر لاين سو جلوي سي صح ما ما هنقولنا نينكي أنا وحان كده وحيد تري وده فرا أنا شاكك أبانا واكن ما حقبتي عسكري ما أنت أو عاد ما حقبتي إيشي وح معنا قبتي إيشي ور لغزي هاي وصار أيوه هسا ور لغزي ور لغزي وح معنا ليش بس نينكي إنه كبر بدنيه صح والله صعنا إنه واحد بترين ها إنه قفور كتاك هايو صح إنه حتى هذا اللي يوحي أنا وش أقول وكر وفي السكر يعني فرح بدنا عمل لاف من 14 مع مضوع سو ما فهمت وأنا يعني لا أنا بقول تو أنا صار شقينا وأنا لسه عند واحد إنه كدالي وركا كسيرها محاوي الله وركا إسيد إسلام ديزدلي تا إسلام تيسا واندلي وديش والله هو با والله هو محاول ميت كده نقشن كان راعي واي و غنع سقي قف ايغو رستاي كره مال انا ماشي لي لي عصا دكور لي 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 وين رشيلا اه لكن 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 عصا دكور ده دول كان كو درا عيدا نصيب ما سما غرل اه مركا وان دي لهدي وايو نينكن in badan ba dad adiga bas kuma dareen dad fara badan oo dire hadal ma maqlaayo taleefoon uu ugu jiray marka aad isku kibrirnaa wax next dhimanayna ma kasi asagwa mid kale waxaan ka shakiyay gabar inay jirto ana wax meel fogaan ka arkay moqti gabar ciidan ba jirtaa gabar ciidan ha suu talaas ila liye waxaan imu tan ani waan naga jecel yahay moqti ana naga jecel yahay ma adiga naag hoos naagta hoos ku gashanaade naagta naag aad u tabar adag way soo ma fahmin laakiin ade ana waxa ii sheegi wax ku sheegay sadii usbuuc baa dhamaan naagtaas intay xawaalanto ha asagna waan ku taasi taas ka mamiya haggaas fiir horta taas ka mamiya ayada way soo martay si ayada way sama fahmin xamus u diin waxa naga soo igi moqta ay badiin ma ayada way ani way ah iska ilaalna fana xiyar aqbta isku midaatiin ha marka cid ay kasay ma taa cabsa laakiin ma ka cabsani ha na tan weyna soo dish wax li sheegay mana saaxib salutan ku taani ma fahmin salutan ku taani ما بيحنا أكثر ساكور كفير هنا ما يا أنت سكسو جبح شاشة سيعة بقى سيبح لنا صاصمي إيسا لالي وريا يا صفي عن سكوي لالي استقلنا إن شاء الله أديك لو كنت بيستو ما يا أسكن نصر وإنت أسكفر لي سنة
Tafadhali karibu, karibu, karibu. Mara moja tu, dakika moja tu. Okay. How are you? I'm fine. See, I was just busy having some work here. Yeah, I can't and see I that. Just saw your beauty and it approached my eyes. That's why I approached you. Okay, how can I help you? Ukwaje lakini? Niko salama. Uko salama? Yeah. Mimi mwenye unaniona, I'm a businessman. I can't see that. I'm a man who deals with cars. Ini mtu naingizanga bunduki hata. Legally? Yeah. Pesa iko manyumba. Baka niko na brothel. Hapa Kenya? Yeah. Brothel iko. Wow, nice. Yeah, izo mahoteli na kuiba na kuwa tu. Izo vitu na ilingana na pesa iko kwa wingi. Ona ipi kwa brothel naeza kusaidia? Unaitua nani? Mimi. Yeah. Naitua Sharon. Sharon. Yes. Na mimi naitua Liban. Wow. A big gangster wanted in Nairobi, Kenya mzima. But chini ya maji. Sasa hivi unaniona hapa. Kuna ma vitu na hack. Ni ma pesa na hack mamilioni. But kwa public. Sasa unaonaje tukijuana mimi na wewe? Tunajuana. Ukwaje lazima. Kumzimuno. Ulikuwa na haraka mali mimi? Nilikuwa nataka kupata na mtu hapa but hakuji. Hakuji? Yeah. Sasa unaonaje ukinifuata mimi? We have a meeting. Naishi tu hapa juu. Oh. Mimi naishi tu hapa juu. Kwako. We have a meeting. A date, tunaweza sema ni date. No. Na hii baridi nayo ni mbaya sana, inagonga moto. Naweza kusaidia na baridi. Eh? Hii baridi unaweza nisaidia? Naweza kusaidia na massage kidogo. Wacha. Tuende uanze safari. Hebu enda hivi na kufuata nyuma. Unajua kuna shuti na ananiangalia tu. Unaona ile mlango ya nyumba? Hiyo ingia nayo tu hivi. Mwambie tu ni umetumwa na Libani. Ukiingia tu umbe unaongoja Libani hapo tu na kwa nyuma yako. Usingoje sana. Sawa. Endelea. Lakini nyao umebeba kuna figa yenyewe wala. Anakungoja. Halwa haya. Indio, nyumba ni. Ngoja. Yanito ingu. Lakini sasa, usitutue bwana. Funga hiyo. Pole. Funga hiyo mimi niko na hivi. Funga. Hai, msema kwa mtu mmoja. Relax. Relax, aita enda tena. Amanda, that was a good job. Mpenda was China. I once told you some words are not judged by the word of the mouth, but by the fist. Kapa, nakufunga. Nyamaza. Nyamaza. Kabzuri. Nyamaza. Maza. I want to make this simple. Amus. Ni maza. Ukosa. Amgu. Umevunja. Amgu imevunja. Ukosa. You are dead. Tafadhali niachilie. Count time. Tafadhali niachilie. Started.
when you kidnapped my wife. Naelewa. Pole, si mimi. Kusema kweli si mimi. Pole, tafadhali usiniue. Na kwa mguu nilishavunjika, ngala mguu. Ala mguu umevunjika. Where is your boss? Ako Kilimani. Anaishi Kilimani. Tafadhali niwaachilie. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Tafadhali nifungue tu niwaachilie. Tafadhali usiniue. Tafadhali usiniue. Bado sijazaa. I kill you. Tafadhali boss, nakuomba mguu umenivunja. Uchukue kifo.